Good job so far. Good job so far. Good job so far. Okay, listen. We are the energy givers. Menelewa? Sisi nabidi tuwape wala watoto energy. Wawa na chukua. Sasa matoka yake si tuna expect energy itoke kwa watoto. Energy itoke kwa watoto. Sawa? Yani ifanye tuko kama wao. Wewe ulivyokuwa mchezaji. Ulikuwa unafutakio. Yani kocha wako akifanya nini unakuwa motivated. That's it. Sawa? Tusikae tuna kitu kimoja umekaa. Hapa tuko darasani bana. Unajua darasani kile kiti kilivyokaa vile. Kila kufanya pay attention to listen on. We not know. Hapa ni ina involve mwili. Kwa naomba tuwe na creative. Challenge watoto wanataka kushindana. Mtoto anataka jione yuko huru.